I'm not going to do it.
And we'll follow you back. I've got all your numbers here. Thank you very much. Utakufa na physically mali na magari ziko. Asante. Na watu wako imara. Asante. Ngoja tu kirimi mali. Wote kwa mambo. Thank you very much, Mheshimiwa. All the best. Okay. Tuko. Wewe mbavadri ni kuto msaidie. Check it.
Yeah.